Kama tulivyokubaliana kuanza kozi hii, sasa hivi ndio tunaanza kozi yetu ya sayansi na afya. Lakini kabla tujaingia kwenye kozi yenyewe, tuulizane kidogo. Je, wajua? Kozi hii ya sayansi na afya inakuhusu wewe. Wewe mtoto wa kike, wewe msichana, wewe mama, wewe bibi. Na picha zinaonyesha mtoto, msichana, mama mjamzito na bibi mzee. Wote wanahusika na kozi hii. Na kwa nini somo la kemikali na afya linakuhusu wewe? Nitawapa hadithi ambazo ni za ukweli zinazomhusu mwanamke. Uzoefu wa matumizi ya vyandarua vyenye sumu nyumbani ni hadithi mojawapo ambayo ililetwa na mwanafunzi darasani wakati tunafundisha mambo ya afya na usalama unaotokana na kemikali. Nitawaeleza hiyo hadithi. Nyingine inahusu wanawake walioathirika na viuatilifu kutokana na kazi zao mashambani, hasa kwenye greenhouses, walivyoachishwa kazi bila malipo. Hizi hadithi zinakupa swali, je, wajua kwamba kemikali unazotumia nyumbani kila siku zinaweza kusababisha madhara ya kudumu kwa watoto na familia? Sijui kama unajua hilo. Tukiangalia kwenye hii hadithi ya vyandarua, vilitokea kwamba mzazi alikuwa anawakinga watoto wake na madhara ya mbu wanaoleta malaria. Akawaletea vyandarua, akahakikisha kila mtoto na kitanda chake ana chandarua ambacho kimewekwa kiuatilifu. Ilitokea kwamba mtoto wake mmoja ambaye ni mdogo alianza kubanwa na kifua baada ya kulala ndani ya chandarua kilichowekewa sumu. Akawa anashindwa kupumua. Alipelekwa hospitalini na katika vipimo aligundulika kuwa ana pumu. Ile pumu aliendelea nayo kwa muda mrefu. Mzazi akaweza kuona kwamba bila shaka inatokana na kile chandarua ambacho alikuwa analalia yule mtoto. Alichofanya mzazi ni kubadili kile chandarua chake na kumwekea kisicho na viuatilifu. Lakini wale watoto wengine waliendelea kulala kwenye vyandarua vyenye viuatilifu. Na hadi leo yule mtoto anaendelea kutaabika na pumu. Na wale wenzake ambao waliendelea kutumia vyandarua ambavyo vina sumu, haijulikani matatizo yatatokea lini siku zijazo labda. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba viuatilifu vinaweza kumdhuru mtu papo hapo au vikachukua muda kuonekana. Katika masomo yatakayofuata utapata kwa undani madhara ya viuatilifu na katika majumba na sehemu mbalimbali. Na je, wajua kwamba viuatilifu vinavyotumika mashambani ni sumu na vinaweza kusababisha madhara makubwa kwenye mwili wa mwanamke? Wanawake wanafanya kazi mashambani na mara nyingine wanaajiriwa. Katika uzoefu tulioupata wakati tunafanya utafiti, unatokana na wanawake waliokuwa wameajiriwa kwenye shamba la maua ambalo walikuwa wanafanya ndani ya greenhouse. Siku ya tukio, wanawake 11 waliokuwa wanafanya kazi ndani ya greenhouse ya kuvuna maua yaliyokuwa yamepuliziwa viuatilifu muda mfupi kabla hawajaingia waliathirika. Mmoja wao alianza kujisikia kizunguzungu na akadondoka chini na kuzimia. Wenzake wakaamua kumtoa nje. Walimnyanyua wakamtoa nje ili apate hewa, labda kwamba angepata nafuu. Ilivyotokea ni kwamba walivyotoka nje walianza kuanguka mmoja mmoja kuzimia mpaka wakafikia 11.
walikimbizwa hospitalini na kutibiwa, lakini afya zao hazikurudi kuwa nzuri kwa muda mrefu. Wote walipunguzwa kazi bila malipo, kwa sababu wote walikuwa wanafanya kazi ya vibarua ambao hawakuwa na mikataba ya kudumu. Wakakosa kazi na afya pia wakakosa. Na kwa nini wanawake wanaathiri watoto wao kama tulivyoonyesha kwenye hadithi ya kwanza, na wanaathirika wenyewe? Huenda tunafikiria labda taarifa za kemikali haziwafikii, au zinawafikia lakini wanazipuuza hizo taarifa, hawachukui tahadhari, hawachukui hatua ya kujikinga, au hawazielewi zile taarifa zinazoelekeza jinsi ya kujikinga au zinazoeleza hatari zilizoko kwenye hizo kemikali. Wakati mwingine inakuwa ni ajali imetokea, hawana namna ya kukinga. Hivi vyote vinaweza vikasababisha wanawake wakaathiri watoto wao au wakaathirika wao wenyewe. Nini suluhisho la kuwasaidia wanawake kama hawa? Kozi hii ya sayansi na afya ni mojawapo ya suluhisho. Tunakushauri ufuate kozi hii hadi mwisho, halafu uchukue hatua. Kwa hiyo tutaanza sasa kozi. Je, utajifunza nini kwenye hii kozi? Somo la kwanza, kemikali na afya ya mwanamke. Somo hili litafundishwa na mwalimu anaitwa Baldwina Ulrich, ambaye ni mtafiti wa afya ya mazingira na usalama mahali pa kazi. Somo la pili la madhara na njia ya kujikinga na kemikali hatarishi kwa afya ya mwanamke litafundishwa na Dr. Dorothy Ngajilo, ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa yanayosababishwa na kazi.